tunasupport mgomo. Kuanzia kesho, walimu wa Kakamega, KUPPET teachers, tuko kwa mgomo. Hakuna mwalimu ataenda shule. Tunataka walimu wale ambao wajaandikwa, JSS, wakue confirmed. Na hiyo sio tafadhali. Hawa walimu wametrained, they are fully qualified. Hatuelewi ni kwa nini bado wanalipwa 17K kila mwezi. Na sisi tunataka pia kitu inaitwa CPG iondolewe. Tumechoka kukaa kwa job group C3, C4 kwa muda mrefu. Unafundisha mtoto, anafanya form 4, anaenda university, anakuwa mwalimu. Anarudi mnafundisha na yeye anakupata kwa C3. Una retire ukiwa kwa C3. We don't have anything kutufanya tuwe na bidii ya kuwa walimu. We are telling our teachers in the secondary section, the JSS teachers and all the tertiary institution teachers not to go to work tomorrow. Stay at your homes, be with your families. Those who have shamba work, kindly go to your shamba, go and harvest your maize, go and do your domestic issues.